يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن أوثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا حق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذا علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها وتكون طيرا بإذني وأبرئ الأكمى والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال عليه الصلاة والسلام إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mwenyezi Mungu anwani ya maneno yake ni kwa waja walioamini. Mwenyezi Mungu uelekezi wa maneno yake ni kwa waja walioamini imani kamili. Halikusalia jambo kwa waja walioamini imani kamili, kwa vile walivyoitwa amanu, walioamini imani kamili. Halikusalia jambo kwao ila ni wao kudhihirisha uaminifu wao katika yale wanayoitwa hayo. Kwa wameitwa wenye kuamini, basi wenye kuamini ndio wenye kutekeleza, na wenye kuamini ndio wanaofanya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mliosifika kwa sifa ya uaminifu, au enyi waja mlioamini imani iliyokuwa kamili. Kitu gani? Alaikum anfusakum, alaikum ni juu yenu kulinda nafsi zenu isifanye maasi, nisidumu katika maasi, na lazimisheni nafsi yenu katika kuitengeza. Alaikum anfusakum, lindeni nafsi zenu, lazimisheni nafsi zenu katika taa ya Mwenyezi Mungu, na msidumu katika mambo ya madhambi. La yadurukum, haitawadhuru nyie, man, hatawadhuru nyie man, mtu ambaye dhalla, mtu aliyepotea hawezi kuwadhuru nyinyi. Mtu aliyepotea hawezi kuwatia nyinyi katika shari. Idha tadaitum, idha tadaitum, idha tadaitum, pindi mtakapokuwa katika uongofu na uongozi alioelekeza kwayo Mwenyezi Mungu. Mpaka huko isifahamike kuwa watu waache kuamrishana mema na kukatazana maovu, pamoja na kuwa kila mtu alazimishe nafsi yake, ahifadhi nafsi yake, alinde nafsi yake, analinda nafsi yake na anaamrisha mema, alinde nafsi yake na anakataza maovu. Amri ya Mwenyezi Mungu anatekeleza na huko analinda nafsi yake. Ndivyo ilivyo. Ndio inasemwa kuwa bwana mkubwa Abubakar, wakala Abu Saud huyo amesema siku nyingine, wakaruya ilipokelewa anna Siddiqa, kabla shaka Abubakar Siddiq qala yawman ala al-minbar, siku moja alipanda mimbar alisema, ayuhanna, alisema enyi watu, innakum takrauna hadhihi al-aya, nyinyi mnausoma hii aya. Aya gani? Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadurukum man dhalla idha ihtadaytum. Nyinyi mnasoma hiyo aya, watadaunaha, na mnaweka hiyo aya ghaira mawdhiha,
katika mahala pasipo pake. Basi wa inni, na kabla shaka mimi Abu Bakar sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alisema inna an-nasa idha ra'u al-munkara falam yughayyiruhu ammahum Allah bi'iqabihi. Inna an-nasa idha ra'u al-munkara falam yughayyiruhu ammahum Allah bi'iqabihi. Inna an-nasa, kabla shaka watu, idha ra'u al-munkara, watakapoona maovu yanatendwa, watakapoona maovu yanafanywa, falam yughayyiruhu, na hawakuibadilisha, hawakuikataza, ammahumullah, Mwenyezi Mungu atawaeneza wote hawa watu biiqabi, kwa adhabu yake. Mwenyezi Mungu ataleta adhabu hao wanaofanya maovu, na hao walionyamaza pasina kukataa, itawaendea adhabu wao wote. Na ndio hasara tuliyo nayo sasa, ndio hiyo. Hayo mambo yanayotendwa hapa tunaona kwa macho, ima tunasema hainihusu, ima tunasema mimi naogopa kusema. Basi ogopa, maana kuogopa, lakini adhabu yake Mwenyezi Mungu itawaenea hao wanaotenda na hao walionyamaza wakutoi kataza. Ila Allahi marjiukum jami'an, nyinyi watu marejeo yenu nyote mtarejea kwa Mwenyezi Mungu. Kesi kubwa utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ugomvi mkubwa utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kudaiana haki utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kudhulumu hata kubali adhulumiwe, mwenye kupokonywa hata kubali apokonywe, mwenye kuibiwa hata kubali kuibiwa. Kwa siku hiyo thawabu itakuwa ni kitu cha thamani kubwa kabisa. Kila mmoja atadai haki yake. Ndio tuone hivi, twenda kwa Mwenyezi Mungu, na kule tuendako hakuna kitakachomfaa mtu ila amali yake nzuri alizozitenda, na hakuna kitakachomtia mtu katika hasara isipokuwa amali yake mbovu aliyoyatenda hapa duniani zilizomtia katika hasara. Kilichoko tubadilike, kilichoko tuende kwa Mwenyezi Mungu tukamwombe nini? Maghfira na msamaha. Basi ila Allahi marjiukum, kaeni mkijua marejeo yenu mnarejea kwa Mwenyezi Mungu jami'an, nyote. Matajiri wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, masakini wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, warefu wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, wafupi wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, wenye akili wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, wajinga wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, wakubwa wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, wadogo wanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Alhasan ila Allahi marjiukum, marejeo yenu nyote nyinyi mnarejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio mbele ya Mwenyezi Mungu kuna nini? Kuna hisabu, mtahesabiwa. Fayunabbiukum, mkisharudi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, msharejea kwa Mwenyezi Mungu siku ya jaza, msharejea kwa Mwenyezi Mungu siku ya hisabu. Yunabbiukum, yeye Mwenyezi Mungu atawapa habari bima, kwa yale ambayo kuntum, mlikuwa nyinyi taamalun, mkiyanini, mkiyatenda au mkiyafanya. Kwa hivyo tukae tukijua mema yetu na maovu yetu yako yanahifadhiwa, na tutapambana nayo yawma al-jazaa wal hisab. Ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnan
dhawa adlin minkum, Mwenyezi Mungu baada anaelekeza maneno yake kwa wale waja walioamini imani iliyokuwa kamili. Kwa waja walioamini imani kamili, wao ndio wepesi wa kuweka maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika kitendo, kwa kuwa wanamsadikisha Mwenyezi Mungu, wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume, hawana la budi ile ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Basi hapo ndipo ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mliosifika kwa sifa ya uaminifu, enyi waja mliosifika kwa sifa ya uaminifu, tekelezeni wajibu wenu, wekeni maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika vitendo. Waja mlioamini imani kamili, shahadatu bainikum, shahadatu bainikum, shahadatu bainikum ni kuwa wekeni ushahidi kati yenu katika kila mambo yenu, liyashhada al-mu'tadhir bil-maut, shahadatu bainikum, aweke ushahidi au mweke ushahidi. Aweke ushahidi nani? Yule ambayo kifo kimemkurubia, yule mtu ambaye kifo kimemkurubia na anayo mali au anayo vitu au anayo kitu, zama za kutaka kuandika wasia, aiwekee wasia huo mashahidi wawili. Ndio mzee asema shahadatu, nyewaja mlioamini imani iliyokuwa kamili, shahadatu bainikum, wekeni shahidi kati yenu, wekeni ushahidi kati yenu pindi idha hadara ahadakumul maut, pindi ikikurubia kwa mmoja wenu kifo, akiona alama ya kifo, andika ushahidi, aweke ushahidi katika wasia wake. Natokea hapa Uislamu unahimiza asilale mtu ile nakuwa wasia wake ameuandika na ameweka karibu chini ya mto wake. Maana pa karibu kuweka wasia ni chini ya mto. Tena hiyo wasia aandike au shuhudishe mzee fulani, ibarua mimi nimeandika niwe ni hadhir, wameona wewe shahidi mzee fulani, ibarua mimi nimeandika na umeshuhudia, weka shahidi na mimi naweka hiyo shahidi. Sasa kila mwenye kuandika wasia aandike wasia na aiweke kwa mashahidi wili yako ile unaandika, unaweka ndani yake mashahidi wangapi? Wawili. Ndani yake mashahidi wawili. Ndio Mwenyezi Mungu ya walladhina amanu, enyi waja mlioamini imani kamili, shahadatu bainikum, wekeni ushahidi kati yenu katika amwali zenu au vitu vyenu, idha hadara ahadakumul maut, pindi ikikurubia kwa mmoja wenu kifo, pindi ikikurubia kwa mmoja wenu kifo,
au pindi ikidhihirika alama ya kifo kwa mmoja wenu. Ndivyo ilivyo, hata pasina kudhihirika alama ya kifo. Uzuri mtu kuandika nini, wasia wake, akaweka tayari, na huo wasia anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Hii ni wasia, washahidi waweko zama mnapohusia, mnapoandika hiyo wasia, zama za hiyo wasia mweke nani, ithnani, mweke mashahidi wawili, mashahidi ithnani wawili. Mashahidi wenyewe namna gani? Sifa zao, dhawa adlin minkum, mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu, mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu. Mwaweka, sio mashahidi wanaosema urongo, sio mashahidi wa kutao bangi, sio mashahidi wa kutao rochi, sio washahidi walio walevi, sio washahidi wanyang'anyi, sio washahidi waporaji. Dhawa adlin, washahidi wawili waadilifu wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoweka mamcha Mwenyezi Mungu katika vitendo, wanaomheshimu Rasul Muhammad salawatullahi alaihi wasallam, na wanaomlinda Rasul salawatullahi alaihi wasallam. Mashahidi wawili mweke katika kila neno. Naam, dhawa adlin minkum, tena hao mashahidi wawili wawe ni miongoni mwenu, yani Waislamu kama nyinyi, wawe Waislamu kama nyinyi. Wa akharani, na kama huko mliko hapana Waislamu, kule mliko hapana Waislamu na alama ya kifo imeonekana au imekurubia uhai kumalizika, ikiwa Waislamu hapana, wa akharani, na mashahidi wawili, min ghairikum, kutokamana na watu wasiokuwa miongoni mwenu, yani kutoka kwa watu wasiokuwa Waislamu. In antum, pindi mkiwa nyinyi, darabtum fil ardhi, mkiwa ni wenye kusafiri katika ardhi. Sasa hiyo katika safari, kwa safarini Waislamu hapana wakuweza kuwa shahidi, basi dini Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa hao makafiri mweza kuchukua wawili ambao mmeona wanaofaa kuwa mashahidi. Lakini ushahidi ya mkafiri unasihi kwa dharura, zama za kukosekana mwenye kuamini. Akiwako mwenye kuamini, lazima mwenye kuamini ndio anatangulizwa. Asipokuweko, hapo ndipo asiamini anachukuliwa. Na tunataka vile ardhi, mko nyinyi mwasafiri katika hiyo ardhi. Ndio sasa unaona katika hiyo Uislamu kila mnacho peana yafanyweje, yaandikwe. Kila mnayopeana yafanyweje, yaandikwe, ipatikane kwayo kitu gani? Ushahidi. Ipatikane kwayo nini? Ushahidi. In antum darabtum fil ardh, pindi mkiwa mwasafiri katika hiyo ardhi, fa asabatukum, ikawapata nyie, musibatul mauti, musiba ya kifo. Muko safarini, musiba ya kifo imewapata, ugonjwa wa kifo na shida ya kifo imewapata huko, walimweka mashahidi wawili wasiokuwa Waislamu. Naam, haya baada ya kuweka mashahidi na kuhusia hiyo wasia mlioandika au kuhusia hayo mleo ikhtari kuandika, ukitafika mjini lile amana, hao mashahidi wawili utakapotaka kuja kunini kutekeleza amana, kupeana walizoshuhudia,
tabisunahuma, mwazuia hao mashahidi wawili. Tabisunahuma, mwazuia hao mashahidi wawili kwa kuwasimamisha. Min baadi sala, baada ya sala, maulama wamesema min baadi salati al-asr, baada ya sala ya alasiri, mwasimamishe misikitini. Fayuqsimani billah, wape kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Wape kwa jina lake nani? Mwenyezi Mungu. Hiyo kuwasimamisha hao mashahidi wawili baada ya salati al-asiri, wape kwa jina lake Mwenyezi Mungu billah, hao mashahidi wawili. Inirtabtum, pindi mkiwa na shaka na wao, pindi mkiwa na shaka nani? Na hao mashahidi. Pengine wale waliopewa wamepunguza, au pengine yale waliopewa wameficha. Sasa mkiwa mnashaka nao, wape tena. Kiapo wenyewe tafanywa msikitini huko, baada nini? Baada salati al-asr. Tena uko kwenye mimba, inirtabtum, pindi mkiwa na shaka nao, wape kwa jina lake Mwenyezi Mungu. La nashtari bihi thamana, tunaapa kwa jina lake Mwenyezi Mungu, hatubadilishi. Kwa hiyo kiapo tunayoapia kwayo hatubadilishi na mali yoyote kutoka kwa mtu yoyote. La nashtari bihi thamanan, sisi hatubadilishi. Kwa hiyo kiapo kwa jina lake Mwenyezi Mungu hatubadilishi na mali ya dunia. Walau kana dha qurba, ijapokuwa wanakuwa ni wenye kutoa shahidi kwa mtu wa karibu nao, kwa jamaa yao, lakini waonyeshe nini? Uadilifu wao mbele ya Mwenyezi Mungu, waonyeshe msimamo wao mbele ya Mwenyezi Mungu, sio jamaa wala sio jamii wala sio mali, bali wanatazama haki ya mja wake Mwenyezi Mungu. Na waseme katika kuapa kwao, wala naktumu shahadat Allah, na sisi hatuwezi kuficha ushahidi wa Mwenyezi Mungu vile alikuwa akituona. Inna, kabla shaka sisi, idhan, pindi hapo tukiwa tutaficha ushahidi kama ilivyoandikwa katika wasia, kwa tutaficha ushahidi kama alivyosema mwenye kutuweka sisi washahidi. Tukificha, idhan la min al-athimin, pindi hapo tutakuwa ni miongoni mwa wenye kufanya vitendo vya madhambi, tutakuwa miongoni mwa wenye dhambi, wenye kumwasi Mwenyezi Mungu. فإن عثر على أنهما استحقا إثما. Sasa فإن عثر, ikionekana ala annahuma, kabla shaka mashahidi wawili hawa, istahaqqa ithman, ikionekana hao mashahidi wawili wamestahiki, yani wamefanya kitendo cha dhambi ya makosa katika ushahidi wao, wamefanya jambo lisilokuwa la haki, lisilokuwa la sawa. Faakharani, wasimame watu wawili wengine, yakumani, wasimame makamahuma, mahali pao hao mashahidi wa maiti. Wasimame mashahidi wengine wawili, jamaa ya maiti, wanaopinga hao mashahidi
wawili wa maiti yao, kipindi wakiwa na shaka nao, yakuman maqamahu min alladhina istahaqa alayhim alawliyan, miongoni mwa wale watu ambao inastahiki kwa wao alawliyani, ujamaa na ukaribu. Hawa wawili wape fayusimani billah, wape vile kwa jina lake Mwenyezi Mungu, waseme nini? La shahadatuna, hakika bila shaka ushahidi wetu, ahaqu, ndio iliyo na haki mno, min shahadatihima, kuliko ushahidi wa hao wawili waliowekwa na maiti. Kwa sisi ni jamaa zake maiti, na hizi ndio tunajua ilikuwaje, lakini hawa tunashaka nao, ushahidi wao si sawa. Wama tadaina, na wala sisi tumesimama kupinga huo ushahidi wao, hatukufanya nini? Urukaji mpaka wa Mwenyezi Mungu. Inna, kabla shaka sisi turuka mpaka, idalla min adh-dhalimin, tutakuwa miongoni mwa wenye kudhulumu, Alhasil, twaishi katika ulimwengu ulio na matatizo. Huenda mtu akakuletea chake umwokee, katika kule kuweka inataka maandishi. Wewe vile vile unacho chako ukampelekea mwenzio au akuwekee, katika kule kuwekeana inatakiwa nini? Maandishi. Mtakuja kuondoka, kila mmoja atakuja kupakia peke yake. Haki ya namna hiyo isipokuweko, unyang'anyi utakuwa umepata ufa wa kupenya. Unyang'anyi utakuwa umepata nini? Ufa wa kupenya na njia ya kupenya. Kwa hivyo ndio dini inataka ushahidi zama tunapohusia. Unapohusia maneno, usihusie tu wewe na mwanao, usihusie wewe na mtoto wako, hapana. Wewe usia mtoto wako yuko, nilete washahidi wengine wawili, maadamu una watu. Lete washahidi wengine nini? Wawili. Alafu usiati unakwenda kuona unasema kalamata ikulu karatana kile mnejiriko. Hakuna. Ati kalamata ikulu kile mnejiriko. Kanta mtu kalamata kile mtu. Kanta mtu kalamata kile mtu. Nyerwa wala kama baya baya. Tatil de hata tababata kile. Lakini mnapo shahidi. Sawa? Namna raba na azule ما هو ما بقول شيء تأكيد ده كتامر ما متكرر من كده راموس كاتين يردوه لكن استشهاد وسيد ما فوقه لكن أجل تندي كان يجيسوا كنا يسلم نكتب فوق شيء نارا نفي سبعنا ما ناري تفي سبعي تمام أو سبعين تمام بجانا سوادين كان يقول أنا كوري مفقوس على سيدي دفوه Azul kan tu confita com time o mama já com e aí eles bacana hoje vai cobrir dele lá de que não que usa não assim mama com o shahidi lakini mimi involved hande mama já muito kabla process school imeendelea yani geruas mtu akantashamba akantajua mmoja mtu uyarade fitini title nade ama bakana lisa film masma tamama nade mama kan kudu shahidi wai ini asola kan kina mbiri no nade obishuni bakana ba shahidi wai lisema timara bana kelemde ya kan tele subira katini kan tele kai wai tim Allez, Matim. Quand Matim s'oublie de vie,
كلمة مسوي ما هذا شهيدي ده كنتين كان دي كده فضل دي كان يا بارا كوبا دي كلام دي كان يتا ماما ماتا هذا كلا شو أجل تنا أنا ميتا نقول بارد كده نمنا الدين نازو كان نص نص يا جد ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Anasema Mwenyezi Mungu, dhalika, hiyo hukumu ya kuwekwa mashahidi kushuhudia haki aliyosema mtu au kushuhudia wasia aliyousia mtu au kushuhudia maneno aliyoyatamka mtu, hiyo hukumu ya ushahidi adna, ni karibu mno, an yatu bishahada, ya hao mashahidi kuleta ushahidi, ala wajhiha, katika hakika yake. Hukumu hii ya kuwekwa mashahidi itawapeleka hawa mashahidi watoe ushahidi juu ya hakika yake, kwa kuwa wataogopa usipotoa ushahidi juu ya hakika yake, pengine watoto wao baba yao waliwaambia, pengine watoto wao baba yao nini aliwaambia, wapengie jamaa hawa, jamaa yao aliwaambia, wataogopa. Adna ni jambo la karibu mno, ayatu ya kuleta ushahidi bishahada, katika ushahidi, ala wajiha, kwa njia yake, au yakhafu, au watachelea hao mashahidi, an turadda aymanun ba'da aymanihim, kurejezwa viapo baada ya viapo vyao. Watakuwa wameamba, wengine watakuja watasema sivyo hivyo, watawapa tena, itarudishwa kiapo baada ya kiapo. Kwanza kiapo ya hao mashahidi ambao hawakuaminiwa, ya pili kiapo ya hao jamaa wanaotoa ushahidi baada ya pili kwa hawa wamesema urongo. Sasa ataogopa kurejezwa nini? Viapo baada ya viapo, na hiyo itakuwa nini? Fedheha kwao, na muungano kufedheha katika jamii na jamaa ni aibu. Wattaqullah, anasema Mwenyezi Mungu, anatuambia sisi wenye kuamini, au anawaambia watu walioamini, mteni Mwenyezi Mungu kwa kuweka maamrisho yake Mwenyezi Mungu katika vitendo, na kwa kujitenga mbali na makatazo yake Mwenyezi Mungu. Tena isitoshe kuweka maamrisho ya Mwenyezi Mungu peke yake katika vitendo, au kujitenga mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu peke yake haitoshi, bali inatakiwa kitu kinachoitwa wasma'u. Wasma'u, wasma'u, na msikie. Na usikizi wenyewe sio usikizi kama hii unavyosikia sauti yangu, hiyo sio kusikia. Usikizi huu unaosikia sauti yangu sio nini? Sio kusikia. Asuma altakasuma istahile maya asuma aldini azuli, asuma aldini azul samaa qabulin, asuma tarudu kalamu itaso ya dini azo asuma kiso ma asuma tasma isaki
tasma isbalal, sikia tena usikizi wa mwenye kukubali, au msikie usikizi wa wenye kukubali, yani wenye kuweka hawa maamrisho katika vitendo, sio usikizi wa kusikia nini sauti, bali usikizi samaa kabulin wa kukubali amri ya Mwenyezi Mungu na kuweka yale ya Mwenyezi Mungu katika vitendo. Ndio inayotakiwa kutoka kwa mtu aliyeamini imani kamili, anayemcha Mwenyezi Mungu, anayeweka maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika vitendo na anayetenga mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, wallahu, yeye Mwenyezi Mungu, la yahdi, haongozi alqauma, kundi ya watu alfasiqin, waliotoka nje ya taa yake, watu waliotoka nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haongozi hao watu, kwa kuwa hao watu wanaendeshwa na afkari zao, hao watu wanaendeshwa na werevu wao, hao watu wanaendeshwa na ujanja wao, hao watu wanaendeshwa na yale yao wanayoona kuwa ni sawa. Kwa hivyo alfasiqin, wale watu waliotoka nje ya taa ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haongozi hao watu. Mwenyezi Mungu kwanza anamuongoza yule ambaye yuko katika taa, au aliyoelekea katika taa, ndio Mwenyezi Mungu anafunulia njia ya kutii. Yauma yajma'u Allahu ar-rusul fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Yauma yajma'u Allahu ar-rusul, enyi watu, kumbukeni yauma, siku ambayo yajma'u Allah, atawakusanya Mwenyezi Mungu ar-rusulu, mamitume wote. Kumbukeni, ondokeni katika kafara mliomo ndani yake. Kuna siku itafika Mwenyezi Mungu atawakusanya mamitume wote aliowatuma. Katika Qur'an tumeeleza kuwa mamitume wako ngapi? 25. Na inavyosemekana mamitume wote wako 124,000. Basi kumbukeni siku ambayo yeye Mwenyezi Mungu atakapowakusanya mitume wote, yani wale watu ambao yeye aliwatuma kwa watu, hao mitume ambao yeye Mwenyezi Mungu aliwatuma kwa watu. Kumbukeni hiyo siku ambayo atawakusanya hao mitume wote, hao mursalini, hao waliotumwa wote watakusanywa. Kwa nini wakusanywe? Tena waambie rusul, mamitume wanataka kufanyiwa nini? Yoma bilimfogo mursalini kulu kanibu mursala hatushuru min mursal inatakiwa kwa huyu mwenye kutumwa, sikule nilikutuma au sikukutuma. Ulinituma, yale maneno kutuma ulipeleka wapi? Si hapo bwana, ndio niwapeleka. Kinatakiwa aje athibitishe nini ujumbe aliotaka nayo kwa Mwenyezi Mungu, alifikisha au hakufikisha. Na ndipo hapo watakosa watu la kusema. Basi kumbuka yauma, siku ambayo yajma'u Allahu rusul, Mwenyezi Mungu atawakusanya mitume wote. Akisha kuwakusanya mitume wote pamoja, fayaqulu, atasema Mwenyezi Mungu, atauliza Mwenyezi Mungu kwa hao mitume, madha ujibtum, mulijibishwa nini?
mulijibishwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nini? Ya ayuha nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mtu akisema enye watu semeni hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu, mtafaulu. Ndio mtume wote wataulizwa mulijibishwa nini? Pindi mlipofikisha ujumbe wangu kwa watu mulijibishwa nini? Madha ujibtu, mulijibishwa kitu gani? Na bila shaka hilo swali mitume watajibisha, watasema qalu, hao mitume watasema kumwambia Mwenyezi Mungu, la ilma lana, hatuna elimu ya yale waliotujibisha, hatuna hakika ya ujuzi katika yale waliotujibisha, hatuna hakika ya elimu na ujuzi katika yale waliotujibisha. Kwa nini? La ilma lana kailmika fihi, hatuna elimu kama elimu yako ya Allah juu ya hao watu. Liannaka taalamu ma admaru, kwa kuwa wewe Mwenyezi Mungu umejua yale walioyaficha. Wa nahnu la na'lamu, na sisi waja hatujui chochote illa ma adhaharu, ila yale walioyadhihirisha ndio tunajua. Fa ilmuka fihim anfadhu, basi elimu yako ya Allah juu ya hao watu ni kupita mno min ilmina, kuliko elimu yetu. Sasa unatuuliza sisi madha ujibtum, mulijibishwa nini? Hatuna elimu ya kuwa wametujibisha nini. Qalu, watasema hawa mitume la ilma lana, hatuna elimu. Na hilo jambo la kuulizwa wa mitume iko. Aya nyingine inasema nini? falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Kaeni mkijua siku ya Kiyama tutawauliza wale watu tuliowatuma kwao mitume. Wala nas'alanna, kabla shaka tutauliza alladhina ursila ilayhim, wale watu waliotumiwa mitume. Wala nas'alanna almursalin, na wao mitume vile vile tutawauliza maneno yetu, mulipeleka kwa watu gani? Ujumbe wetu ulifikisha kwa watu gani? Na ndipo hapo itaulizwa, je, mliofikisha huo ujumbe ilitoka kwao majibu ya kuwa tumekubali, au ilitoka kwao majibu tumekataa? Basi majibu ya namna gani imetoka kwao? Isitoshe Mwenyezi Mungu anatuarifisha vile vile akituambia, fa rabbak lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Fa rabbak, anaapa Mwenyezi Mungu kwa haki ya Mola Muumba wako, lanas'alannahum, tutawauliza hao watu wote, tutawauliza ajma'in wote, amma kanu ya'malun, juu ya vitendo walivyokuwa wakinina wakiyatenda. Wataulizwa watu wote juu ya vitendo vyao, wataulizwa. Basi kwa hivyo ndio yauma, kumbuka wewe, yauma yajma'u Allahu rasul, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya hao mitume wote aliowatuma kwa watu. Fayaqulu, atauliza Mwenyezi Mungu kuwauliza hao mitume, atauliza nini? Madha ujibtum, mulijibishwa nini na hao watu? Madha ujibtum, mulijibishwa kitu gani na hao wanadamu? Waliwajibisha kitu gani? Nini majibu yao kwenu nyie? Mitume wote watasema qalu, watasema ya Allah, la ilma lana, hatuna elimu kamili juu ya hao watu.
kwa kuwa tunayo jua kwao ni dhahiri yao, basi kujua kwetu juu yao ni kujua kupunguani. Lakini ama wewe Allah, wewe ndio unajua ukamilifu wao, dhahiri yao unajua sawa, undani wao unajua sawa sawa. Kwa hivyo kujua kwetu mkabala wa kujua kwako haifai kitu. Hatujui kitu juu ya hao watu, ile wewe ndio unajua, uko unajua vizuri ndani na nje. La ilma lana innaka, kabla shaka wewe ya Allah, anta allamul ghuyub, anta wewe ya Allah allam, mjuzi mno, alghuyub, ya mambo ya siri zote unayajua, mambo yaliyofichikana yote unayajua. Lakini sisi yaliyofichikana hatujui, tunayajua hayo ya dhahiri peke yake. Basi wewe ndio mjuzi zaidi kutushinda sote, hatujui kitu juu ya hao watu, japo kwa sisi tumamitume wao. Idha qala Allahu ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayk wa ala walidatik idha ayyadtuka bi ruhil qudus. Kumbuka hapo Mwenyezi Mungu analeta kisa na Mtume Isa alayhi salam. Kumbuka idh qala Allah, aliposema Mwenyezi Mungu ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, udhkur ni'mati, kumbuka wewe Isa neema zangu alaika juu yako, neema nilizoneemesha juu yako. Kumbuka wala walidatik, na kumbuka neema nilizozineemesha mama yako, juu ya mama yako. Kumbuka hizo neema, wala walidatik, kumbuka hizo neema. Wapi? Idh ayyadtuka, pindi nilipokutia nguvu wewe. Idh ayyadtuka, pindi nilipokutia nguvu wewe. Biruhil Qudus, kwa huyo malaika anaitwa nini? Jibril. Wewe katika utoto wako, tukallimu nnasa fil mahdi, ulizungumza na watu, ulinena na watu fil mahdi, katika hali ya ulezi. Uko bado katika kile kitendo cha ulezi, au uko katika mshiko wa kiulezi juu ya mapaji, mtoto mdogo, ulisema na watu hawa. Wana wa Israeli aliposema Maryam Isa, walikusanyika wasema nini? Anna laki hadha ya Maryam, anna laki hadha, ewe Maryam, kijana umempata wapi huyo kijana? Hatukusikia wewe kuolewa, hatukusikia wewe kufungiwa ndoa, wala hatuna habari yoyote ya ubaya na machafu yako. Anna laki hadha, mwana huyu umemtoa wapi? Mwana huyu umempata wapi? Bibi Maryam alikosa la kusema, ila anamwishiria nani? Mwacha mtoto mwana mwenyewe afanyeje? Aseme huyu mtoto aliyezaliwa leo, aseme. Mwacha mwana mwenyewe afanye, aseme ametoka wapi. Ndio Qur'an Mwenyezi Mungu anasema katika surati Maryam kwa Isa alizungumza katika hali ya kuzaliwa. Ili baada ya kuzaliwa alisema na wale walikuwa wakijadiliana na nani? Na mama yake. Isa aliwaambia nini? Inni abdullah atani alkitab waj'alani nabiyyan waj'alani mubaraka. Ona maneno aliyosema huyu alizaliwa leo,
anasema nini? Nyinyi acheni kumsumbua mama, nyinyi acheni maswali mengi na mama, nyinyi acheni maneno na mama. Mimi wacha ndio niseme na nyinyi, tabu yenu sina mama yangu, tabu yenu na mimi, tabu yenu na mimi. Wacha niwaambie maneno. Ile swali mnamuuliza mama, hana elimu yake. Wacha niwaambie, inni hakika bila shaka mimi. Sasa nani anazungumza? Isa akuwa amezaliwa mtoto wa siku. Nauliza nini? Sema inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitabu, atakuja kunipa mimi kitabu kinachoitwa Injili. Wajaalani nabiyya, naye Mwenyezi Mungu atakuja kunifanya mimi kuwa ni mtume. Wajaalani mubaraka, naye Mwenyezi Mungu atanijalia mimi nikiwa mkubwa nitakuwa ni mtu mwenye baraka nyingi, yani mwenye kheri nyingi, mwenye uzuri nyingi. Alizungumza hayo Isa, yeye ni mwana mdogo. Basi kumbuka hiyo neema nilizokuneemesha ya Isa. Kumbuka neema nilizokuneemesha ya Isa, miongoni mwayo hiyo Roho al-Qudus, malaika Jibril tuliomtuma kwako kukutia nguvu, tena tukallimu nnasa fil mahdi, ukawa wewe ni mwenye kuzungumza na watu katika hali ya ulezi wa kahla, na katika hali ya uzee, katika hali ya utu mkubwa vile vile umekuwa wewe kuzungumza na nini na watu. Katika hali ya utu uzima umekuwa wewe vile vile unazungumza na watu, toka udogoni unazungumza na watu mpaka kahla, hali ya utu uzima unazungumza na watu vile vile. Wa idha allamtuka alkitaba, nakumbuka pindi Mwenyezi Mungu alipokufundisha wewe kuandika na kukufahamisha wewe namna ya kusoma. Wal hikma, nakumbuka Mwenyezi Mungu alipokupa wewe elimu, alipokufahamisha, kufunua fahamu yako, kuelewa elimu na kufahamu elimu. Hayo yote ni neema zake Mwenyezi Mungu. Wa Taurati, nakumbuka Mwenyezi Mungu alivyokufundisha elimu zilizomo katika Taurati, kitabu kilichoteremshwa kwa Mtume Musa. Hizo zote ni neema. Wal Injili, nakumbuka vile vile alivyokufundisha Mwenyezi Mungu hukumu zote zilizomo katika nini, katika Injili. Hizo zote ni neema zake Mwenyezi Mungu juu yako wewe Isa. Hekima nyingi, neema nyingine juu yako Isa. Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr, wa idh, kumbuka zama ambayo takhluqu min at-tin, unatengeza kutokamana na udongo, ka hay'ati at-tayr, mfano wa ndege. Unatengeza udongo ile mfano wa ndege. Biidhni, umefanya hayo kwa ruhusa yangu, kwa amri yangu. Fatanfukhu fiha, ukawa ni mwenye kupuliza kwa hiyo udongo, ukapuliza kwenye hiyo udongo. Fatanfukhu fiha, ukapuliza kwenye hiyo udongo. Fatakunu tayran biidhnillah, huo udongo ukawa ni ndege kwa ruhusa yake nani? Kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu. Hii ni miujiza miongoni mwa miujiza ya Mtume Isa, alitengeza udongo kama ndege. Baada ya kusimama barabara, akapulizia pumzi, ule udongo umebadilika kuwa mnyama, ule udongo umebadilika kuwa mnyama. Utakunu tena mimi nimekuwa ndege. Watubriu al-akma, miongoni mwa neema nyingine, tubriu al-akma, unamponesha kipofu yule aliyezaliwa haoni, ukawa wewe mwenye kumponesha kwa mfanya haoni. Au yule aliyezaliwa akiona baadaye akapofuka, umemnini, umemponesha. Hayo yote ni miongoni mwa miujiza zake Mwenyezi Mungu juu yako. Wala abrasa, ni wewe vile vile miongoni mwa neema ya kuponesha ugonjwa wa mbalanga, ugonjwa wa ngozi.
ugonjwa unaofanya ngozi kuwa nyeupe, balaa, ugonjwa wa ngozi. Wewe umekuwa ni daktari, unafundisha ugonjwa wa ngozi biidhini, na haya yote umefanya kwa nini? Kwa ruhusa zangu mimi na uwezo wangu. Wa tukhriju